alikuwa pale Likoni na magavana hati wa pwani na hati viongozi bandia wa pwani, akasema hati wananchi wa pwani hawakupigia serikali 2013 na hati hawatapigia serikali tena. Mimi nawauliza nyinyi wananchi wa Mtwapa, mimi ni wa pwani ama si wa pwani? Mimi mko Jubilee ama mko Jubilee? Uwe hayawani apeleka uwe hayawani wake huko. Biashara ya Unga imeanza kujulikana na FBI watamkujia very soon. Tumeona. Kwa hivyo mimi na wanyenyekea, kwa sababu pwani, mimi nimezaliwa pwani, sio mnaelewa? Mama yangu amezikwa pwani na mimi niko na uhusiano mkubwa sana na nyinyi. Kwa hivyo sisi siasa ya matusi hatutafanya. Sisi tumezoea kumcha Mungu serikali yetu ya Jubilee. Tumezoea kunyenyekea mbele zake Mungu. Kwa hivyo tunanyenyekea. Tunawaomba tafadhalini chukueni kura kwa wingi.